Aro, nuatani wamsa inira bondu before mukari posipes and pressure is met the requirement. I hope you've told him mumuchosa kuta asayese kuwata watavirangu asapere ramu again. Kosa satufutisa mzeru ya. Kwati, I was very much upset, Commander. Instead of the boss talking about Njombe in that address, azika hapa pani na kachinda, ba boss. Ata. Now, aro. Make sure. Kosa kamba kamba maningi munga wanamjua kalimba kukuru. Make sure. Okay. Ali muntu hapa. Eh. Bwana. Eh, njani? Ndwe ndani. How may I help you? Ine zina yanga ndine doubting. Eh, njani chamuta. Ndiye patrol ya police pano boss. Ufuna njani? What do you want? Boss, ndine uja vahona le baba namwe sakachaso. Eh? Ndine uja vahona le baba namwe sakachaso. Iwe ndo amene vana namwe sakachaso. Ndine uja mwana vahona le namwe sakachaso. Ndwe mwana yo. Ndine mwana kula mai vanga bwana. Ndwe mwana kula fakaba. Just hold. Ndwe mwana kozuone kamdai. Ngakae mwana. Banani itana bwana. Panani pata nzi na mai bwana. Oh, just hold. Yes, one humble. Eh, Njombe here. So, honorable, why didn't you say kuti munapasa muntu mkuru wa nyumba yake kuti amwe kachasu? Even you were surprised. Kwasi wili muntu mkulu haone kanipare etu wa muntu yu. Sanda kambi ati ni mwana ya. Just looking at him like, una, I'm sure another tapo time ya waka hunda. If I'm to do my forensic, bulo bulo. Okay, sir. I don't know the bad up, but now. So, for a good study, imagine to use it. Nezofuna boss mwenye tanzi ho. Nukutanzi ze na jani, tanzi ze jani. Manani uweza kachasu wa baona. Hii ni kachasu ni namba jani. Ni namba wanu, ni namba tu, ni namba jani. Mai panonye banapa nga buwana. Banapa ni namba wani. Namba wani. Ni namba wani. Ulazi wa bukaji kuti ni namba wani. Namba wani nija ya mene tima machabe mukaridi ni nchi wakwana. Aha. Nchi wakwana. So iwe, ventara. Unga kare mwana hii. Na gamba inakosa hii, uwe mwana hii. Bwana ndine. Unga kare mwana hii. Bwana ndine mwana, bwana. Nese na mfana wanga pamele pata banati itani. Nese na mfana wanga pamele pata bosi. I'm sure enough what happened on time, yaba kahunda, yaba chiluwa, yaba. Iyo, if I was to do my forensic again, tuwe kamukuli, tuwe mwana hii. Anyway, happy to kambe jambe kuti. And why unge na mustation inaji soto kumoto? Chofu! Tell the relation you have got it. Sorry, boss. Okay, I'm a station. Look at the commander. The commander is here. You're also the next one. What the behavior is this? I hope soon I'll pay our mama. Yeah, boss. Nende shabe kuguma mikanda zijazama drainage, boss. Oh. Nende shabe kuguma mikanda zijazama drainage, boss. Now, listen to me. Such cases, niliko breeze pa number case yaba nakachinda. Na rumba ya mene ipike lakwa tumafuno manga besi muno ya ma Americans masoja. Those are the cases I'm handling. Aya mangani yako ya mkachasu na waona lebo wankombo. Go and report to rumba ni right. Mwati kuli inako. But na kwa polisi kutu mtangi ze buwana. That's what I'm saying. Go and report to rumba ni right. Niliko na makeses ya kula. Bwana mama nights wangagwile waona lebo buwana. It's their job. Niliko busy because this case rumor ya mene nifere ya American best. Those are serious cases. Na makases ya wana kachinda. Bwana na papa atabwana. Bwana nima munga wangu ile chape ba wana lefugwana. Na papa atabwana. Siwa na chita apologize. Mwana chita apologize. Baya chameno wana na chita nisite mene. Baka chisi ya chape pa japamene istiri mirile kwana. Sini na mbeleko vili vonze ba apologize mbwana. So, what did you want me to do? Bwana nifuna nise gula doke tu bwana. Mwepi munga nita nizire. Enda kwa hospital wapime ntualika ni gigo tuone mwamele ina shoka kachasu nga ina shoka nondom then uope ni doket nati enda kwa hospital wapime wa doktor gati inapia nondona kachasu then you come back here then uope ni doket bwana, so ndia tandoza mwena munga nipasi ya mwena I need to uope
nikai docket na medical report ilipo gati nombe inacho kapi mabaji gigo bosi nzenda nikambe just go and tell them ona osa osa nitalika nikamba ukambulula nzaku nzaku washabama go hospital wauze kuja walani mwesa kachasu ya force maybe kapena nombe inacho kika orupuwa kwa mbo then I'll pick it up as mshirikari kwa but It's fair. Commander, ni wafana, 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 ni wafana,